Hapana bibi, mimi sio mjamzito. Sasa uniambie tu, mbona hamna shida? Swala la mimba hilo ndo swala zuri sana kwangu. Bebe, nikwambie kitu. Nahisi malaria bebe. Bebe, please relax, sio mimba. Sasa mimi na mimba nikati kukwambia kweli? Wakati mimi naona kabisa ndo dalili zote za ujauzito hizo. Bebe, malaria itakuwa, like nasikia kizunguzungu sana. Alafu isitoshe, mimi period nimeimaliza juzi tu, sasa nimepata ujauzito. Unajua ya huko sawa. Hem niambie ukweli, unajua. Hem naomba uniambie ukweli. Hebu nikwambie kitu. Mimi sina mimba. Alafu isitoshe, juzi tu nimetoka kumaliza period. Nakwambia malaria na uhakika. Tena nalala bila neti bebe. No bebe. Tafadhali niko ndani kidogo. Siri ya mapenzi, siri. Oh siri, oh siri. Ah siri ya mapenzi. Ah, mdomo ka kimya, tena ukome kuongea. Macho tazama, afukisha potezea. Na siwezi ingiria ayo mambo ya watu. Kijijini niliusiwa. Basi mwana, karibu shemeji. Asante, asante sana. Uko poa? Mimi niko sawa. Najua umefuata mzigo, si ndio? Ya, nimefuata mzigo na kweli sina muda. Lakini shemeji, mimi kuna kitu kinanisumbua sana. Yaani kusema kweli kinanifanya niwe na mawazo. Kitu gani? Hivi kwanza nikuulize shemeji. Ukiwa unakuja hapa, maana wewe ni mtu ambaye unakuja mara kwa mara sana. Kuna chizi ushaikutana naye maeneo haya? Chizi. Ya, nimekutana naye getini. Okay, sawa. Basi kuna rafiki yangu ameniambia kwamba yule chizi yeye anahisi kwamba sio chizi. Ananiambia kwamba anahisi sio chizi. Sasa unajua wasiwasi wangu upo sehemu gani? Yaani yule chizi anaingia sana huko ndani. Wasiwasi. Mimi sidhani kama takuwa na akili timamu. Mimi najua ni chizi, na kawaida ya machizi ukimzoesha jambo basi ulifuata mara kwa mara. Kwa hiyo unataka kuniambia manake akija mara nyingi huaga naomba chakula. Na mimi huaga simnyimi, nampa. Wewe inawezekana anafuata tu chakula eh? Ya, nadhani sababu ni hiyo. Na sidhani kama ni wewe tu ndio unayempa chakula. Nafikiri hata majirani zako wanampa chakula, maana nimemuona mara nyingi. Alafu pia shemeji, huyo ambaye ana wasiwasi na huyo chizi ni nani? Yaani huyo mtu ni bodaboda wangu ambaye namwagizaga kama sitaki kutoka siku hiyo. Na yeye huaga anamkuta pia huko ndani mara nyingi. Kwa hiyo akaniambia tu shemeji kuwa makini, huyo mimi nahisi hivyo sio chizi. Okay. Ah, ila mimi nataka nikushauri kitu kimoja. Kwa sababu wewe kwanza ni shemeji yangu, pili ni mke wa bosi wangu, na tatu ni mfanya biashara mwenzangu. Kwa biashara tunayofanya inahitaji usiri mkubwa sana. Kwa hiyo hatakiwi mtu yoyote kujua unachokifanya. Na kingine, hata kama una mambo yako binafsi shemeji, zaidi sana uyafiche. Yaani shemeji, ulichoongea ni kweli. Lakini si unajua tena hii biashara tunayofanya. Kwa nilivyosikia hivyo nikawa tu na wasiwasi. Ah, okay sawa. Lakini hata hivyo aingiaje huku ndani, anaishiaga huko getini.
Okay, sawa. Basi ngoja nikuletee mzigo. Eh, fanya hiyo. Okay. Umetimia? Uangalie kwanza. Najua tumefanya kazi kwa muda mrefu. Kwa inabidi ni kuamini. Ah, okay, sawa. Uko sawa? Eh, uko sawa. Sawa. Tumefanya biashara miaka mingi sana, sasa nisipokuamini tamuamini na. Sawa shemeji, basi kuwa makini njiani. Okay, sawa. Ni bwana anaondoka. Utamsalimia bwana mkubwa. Sawa. Okay. Mr. Fogo. Mr. Charles. Vipi, mimi na mimi kama kila kitu kimekaa sawa. Ndugu yangu, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu sana. Naona mambo yangu kama yanaelekea kuwa sawa vile. Alafu na yule kijana nimempenda sana kwa sababu anapambana sana. Basi mimi naamini kama imefikia hiyo hatua kwamba kijana anafanya kazi vizuri. Basi mimi naamini kila kitu kinakwenda kwa sawa. Na nimemwandalia zawadi nono sana endapo akifanikisha ile jambo langu. Na mimi panapokuwa Mr. Fogo kuna jambo na usikika. Kwanza pia nikushukuru wewe maana umenipambania sana. Sina uelewa sana wa hichi kitu ambacho nakwenda kukuulizia. Chazi. Nini tena? Nini tena? Nini shida? Tunafahamu tena mambo yetu lakini iko hivi? Hivi mwanamke akiwa ni mtu ambaye anaonyesha dalili za ujauzito. Yeah. Huwa dalili zake ni nini? Wewe Mr. Charles. Hebu acha kunichekesha bwana. Acha kunifurahisha. Ina maana wewe mpaka hivi sasa hujui mwanamke mwenye dalili za ujauzito? Hujui tu. Alafu pia wewe mkeo ni daktari. Eh? Ina maana hata kaujuzi hujachukua ndugu yangu. Eh? Eh bwana. Mwanamke mjamzito mara nyingi eh? Kwanza ni msumbufu sana. Anaweza kukuchukia bila sababu huyo mwanamke mjamzito. Mwanamke mjamzito muda mwingine pia anapenda sana kula udongo. Yaani vitu vichachochacho hivyo. Eh, anapenda limuka, limau nini huyo mwanamke mjamzito. Mara nyingi mwanamke mjamzito na vile vile hupenda kujisikia kichefuchefu na kutapika ovyo. Hapo hapo kwenye kutapika. Hivi mwanamke anatapika. Mwanamke dalili hizo anazionyesha kutapika nini? Alafu unamuuliza kwamba shida ni nini? Na unajua kabisa kila dalili, yani dalili yote inaonyesha kwamba ni mwanamke ambaye ni mjamzito alafu anakataa kwamba yeye sio mjamzito. Hem, niambie, ipicha inaendaje namna? Mr. Charles. Hebu kuwa makini kwa hiyo. Yaani ukiona mwanamke ana ujauzito wako, alafu hataki kuonyesha kwamba ana ujauzito na hataki kukuambia, basi ujue ndugu yangu hapa kuna watu hapa wanakupigia. Alafu pia hataki kupatia hiyo mimba. Yaani kuna mtu anakamatia. Unaibiwa ndugu yangu. Nadhani hujanisahau. Kwenye swala la kubebewa. Na kujua wewe ni mkorofi sana ndugu yangu. Sasa ila nikwambie kitu. Unajua hawa watu wa kike. Ishina kwa akili sana. Yaani usipoishi kwa kike na mtoto wa kike ndugu yangu, utajikuta unaibeba dunia hii. Lakini namna shida. Sasa mimi nadhani kwamba ingia kwenye gari unisindikize, kuna sehemu naenda mara moja. Ndio kuna shida, piga mimi wewe tena. Mbonga surprise, ni kiasi kwamba sio kama ulishafikiria. Wewe una nani surprise? Surprise na kana kuona duku duku na shauku kujua surprise yangu.
alafu malizie na hiyo. Please, nipe ni surprise gani? Mama kwenda. Bye. Mwajini yako wapi? Mwajini yako wapi? Aya. Ita mkona. Mbona. Mimi, nita kumina ujia mbito. Mbito. Ulipata ajari ya kiuno. Na hapo ikakupelekea wewe mirija yako kuwa na tatizo, ukawa hauna uwezo wa kumpa mimba mwanamke. Nimefurahi kuniambia naenda vipo baba. Mimi nafaidi kwako. Hata kama nipata ujauzito, nikimaliza kazi yangu nitalipwa nachostahili, natengeneza passport mbili ya kwangu na kwako. Utaenda kujifungua. Mimi kweli. Lazi. Lazi tena. Da. Hakika hiki ni kigumu kweli. Huyu mwanamke ameharibu kila kitu. Imekuwaje amekubali kushika mimba kwa haraka? Ina maana najui kama mimi na malengo naye. Kwa kweli amenivunja moyo. Lakini ni bora tu nilivyokubali ile mimba. Right, kama ningeikataa ningetengeneza bomu nyingine ambalo lingekuja kusababisha mimi siwepo ndani ya nyumba yake. Na ningefeli kabisa katika mipango yangu. Sawa. Nimekubali mimba. Bado nipo kwake. Na ili nikamilishe mipango yangu, lazima niwepo kwake. Lakini swala la kwenda naye Ulaya, utajua mbele ya safari. Nawezaje kumbeba mama wakati ana kiumbe tumboni ambacho sio cha kwangu? Utajua mbele ya safari. Sasa shoga yangu, maradhi ndio kama hayo. Uchambue tunjike usiku. Sijawahi kuja hapa ukaacha kunipa kazi. Jamani, usiku tunapika wali, maharage na samaki. Sasa shoga yangu, baada ya kumtoa yule samaki kwenye friji akutana na loana unanipa maharage. Ngoja nikupe sufuria ndogo. Usijali, samaki wameisha kwenye friji ndio niagiza mchana wanaleta. Sawa. Ehe, niambie mmefikia wapi? Lakini shoga yangu, nacheka lakini moyoni naumia. Mimi siko sawa kabisa. Sasa unateseka na nini? Jumba lote hili, mavyakula hapa hapa kila aina, unashindwa kula kupika ukanenepa. Ni TV ndo kama lile mama ukiwasha huko Azam TV huko DSTV, unateseka na nini? Mzangu, mimi naona niachane tu na mume wangu. Nimechoka. Wakilanga aliliwi wala aliliwi matanga. Ukistaajabu ya buza utaona yabonyokwa. Yaani wewe uache jumba lote hili? Mwanaume kama yule ndevu mama akazichezee nani zile? Shogangu, mimi ninawaganga kila kona. Ninawaganga Kigoma, ninawaganga Tabora, ninawaganga paka Sumbawanga. Kigoma kote huko. Nipige simu yangu hii na kama ikishindikana nakuletea jibaba. Juu unanielewa, linakupachika mimba, unamsingizia mimba yake, umezaa ujazaa. Wapinga tena. Mimi na mambo ya ganga yapi na wapi shoga? Ndio maana wanawake kama nyinyi wengi huko barabarani wako, lakini wanatapatamba kwa sababu hawataki kwenda kwa waganga. Au malaya wenyewe wanahangaika ili wapate wachache mama. Wanaoga madawa makabulini kutwa, wanakuta vitambaa vyeusi na vyekundu. Wewe usiende kwa mganga jumba lote ili umwachie nani? Mwanaume kama yule ndevu kama biashara cha tano akazichezee malaya. Wewe tena unataka umbwage bwana. Mimi naona swala la waganga au kuletea mwanaume tuachane naye. Hautaki eh? Sasa shoga yangu, tafuta mshauri mwingine. Mimi ushauri wangu umefika hapa. Nilo kushauri ndo hayo. Ila kama hutaki kunielewa ndugu yangu, ile bwana madevu mimi ningekuwa sio shoga yako. Mbona nikeruka naye? Wewe anakutoka yote hapo. Subiri nifikirie alafu nitakwambia. Sasa wakati unafikiria watoto wazuri wananengeneka naye barabarani, bwana yule. Yaani wewe unafikiria watoto wazuri wanachezea ndevu zile kabla shia chachana. Wewe nengeneka hivyo hivyo.
mume wangu. Mume wangu. Nakusikiliza. Twende ndani tukale chakula tayari. Sijisikii kula. Kwa nini sasa usijisikii kula? Nimepika chakula kizuri ambacho nakipenda. Nimepika wali, maharage na samaki. Tuko sukari. Unajua nakupenda sana mke wangu. Unajua. Nitoka hapa. Kapa. Kapa. Mke wangu kapa. Tulia kabisa. Kapa suri. Mnombo nisikilize kwa makini. Sawa. Nakwambia hivi, sihitaji kula chakula ambacho unakipika wewe. Asiri ya mapenzi, mdomo ka kimya, tena ukome kuongea. Macho tazama, afukisha potezea. Na siwezi ingiria ayo mambo ya watu. Kijijini niliusiwa, niache mambo ya watu. Hapa nimeajiriwa, sifate mambo ya watu.